Manga MLTV. Wow. Wow. Ya leo ni ile siku tuliyokuambia ambayo ulikuwa ukisubiri sana, tulikuambia kwamba tunakutangazia ule mshindi wa top 5 nyimbo tano bora za injili mwaka 2023. Na siku ya leo ndio siku ya kutangaza mshindi wa top 5 hiyo katika nyimbo za injili za kambi ya Zaleka. Hivyo kwa pamoja nasi mwanzo mwisho katika kipindi hiki cha jukwaa la burudani siku hii ya leo, ambapo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na watu tofauti kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kilijiri na kilichoendelea katika top 5 ya gospel artist au gospel songs 2023 hapa kambini Zaleka. Ya tiseme kwa kweli nimeona mambo mabadiliko makubwa sana ambayo nilikuwa siyategemee. Na hili nipatia picha kwanza ya kuonesha kwamba kweli Mungu ni Mungu tu na halinganishwe na chochote kile. Kwa sababu nilikuwa nafikiria ile top 5 ambayo imepita wiki ambazo zimepita hapa, labda ile ndio itachukua na nafasi kubwa sana, lakini kwenye hii top 5 ya gospel kweli ilienda mbali sana sana, kwa sababu tulipata kabisa message za kutoka mbali mbali, sehemu tofauti, inji tofauti. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye hii top 5 kwa kweli ilikuwa na uzito mkubwa sana na kishindo kikubwa zaidi hata ya ile ambayo tulikuwa kuiacha, ikionyesha kwamba hivi tunavyoendelea mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Labda tunaweza kusema utofauti mkubwa ulikuwa wapi? Ya niseme utofauti mkubwa ni gisi watu walivyopokea, mapokezi ya watu gisi walivyoendelea kuipokea ndio ilikwenda kuonesha utofauti mkubwa. Ya labda iki kitu ambacho mnaendelea kukifanya kinalenga nini? Labda hii top 5 ya nyimbo za injili ambayo mnaifanya siku ya leo ina malengo gani hususan kwa jamii ya Zaleka? Ya tuseme hii top 5 ambayo tunaendelea kuifanya kwa nyimbo za injili, cha kwanza ni kutaka injili iendelee popote pale, na cha pili ni kutaka kuwapatia moyo na kuendelea kusimama kwa ajili ya ile kazi, kwa sababu unajua ni injili na injili inafanyikwa wanayotenda hiyo injili ni wanadamu, na ikiwa ni wanadamu wana miili, wana mambo fulani ambayo anatakiwa yafanye. Kwa hiyo kwanza kusimamisha mziki wa kiinjili katika kambi yetu ya Zaleka, na sio tu kambini, katika Malawi mzima, kwa sababu ukiangalia nje ambayo tupo hii ya Malawi, ukiangalia mambo hii na mpaka utauliza wengine, je, hao Malawi hawaimbi? Wanaimba, wanaimba, lakini utakwenda kujikuta zile nyimbo aziko sana kabisa kivile kama vile wenzetu wa Tanzania, wa Kenya, aziende sana. Na hicho tuna matumaini kwamba tunaweza tukafanya hata Malawi mzima, ili nyimbo zetu za kiinjili au za kigospel ziende mbali katika Malawi yote mzima. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho tunakilenga zaidi sana, ili kazi ipate kusimama. Na unahisi labda mziki wa kambini hususan huu wa injili haufiki mbali, labda changamoto ambayo ipo ni hipi ili kusababisha mziki wetu usifike mbali zaidi? Ya niseme changamoto, niseme kwanza ni watu. Sisi watu ndo tunafanya hizo kazi, na sisi watu ndo tuna uwezo wa kusema kwamba mziki ufike mbali. Kwa hiyo watakaofikisha mbali pia ni sisi watu. Kwa hiyo ni jamii. Na hiyo kwanza changamoto jamii, naweza nikasema kwamba ni jamii, kwa sababu sisi wenyewe hatuichukulie kwamba ni kazi kubwa ambayo inatakiwa tushikane mkono. Kwa hiyo normalano unakwenda kujikuta huyu tu anafanya yake, anaishia hapo, huyu anafanya yake. Hana hata mtu mmoja wa kusema kwamba hapana, huyu nisimame na huyu, na tusimame tuendeleze hii kazi. Kwa hiyo kwanza ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hatutakwenda kuchukua sijue mariboti wakuje wafanye kazi wapeleke injili mbele. Ah, ni sisi watu. Kwa hiyo ni sisi jamii, ndio naweza kusema kwamba jamii kwanza haijitie. Kwa hiyo ikijitia jamii, kusema kwamba tunamuona huyu bwana anaimba vizuri, huyu bwana anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tumshike mkono. Tukwenda kujikuta tutaipeleka mbali sana. Waimbaji wa injili mara nyingi unakuta kazi zao zinakuwa kama za bei, yani za gharama kubwa kuliko nyimbo zingine. Na pia unakuta wengi wao kwa sababu ya gharama wanashindwa hata kutengeneza video za nyimbo zao. Labda unahisi nini kinaweza kufanyika kwa ajili ya kuwasaidia au ya kujikwamua katika changamoto hiyo? Ya kusema kweli ni kwamba
nyimbo za injili ziko bei kabisa. Tukiangalia kwenye mazingira yetu haya madogo ya kambini, nyimbo za injili ziko bei kusema kwamba ufanikishe wimbo ukamilike, na nyimbo hizi zingine za kawaida hizi za kidunia hizi ziko tofauti sana. Na cha kwanza naweza mimi nikawaambia wale wasanii ambao wanaendelea kufanya injili, injili muda wote huwa ni mgumu sana, na ni kazi ambayo huwa inapigiwa vita sana. Kwa hiyo cha kwanza hivyo, shetani anacheza kwanza hapo mchezo. Haijamaanisha kwamba wao ndio wanaimba, sijui wanaleta zingine sauti, sijui za hivi. Ni hiyo tu mazingira. Cha kwanza ni wale ambao wameendelea kujituma, na wao mbali walipewa vile zile karama, wajue kwamba hapana, hii ni kazi maalum na ni kazi ambayo inapigwa vita. Cha kwanza ni pambane nayo hivyo, kwa sababu hakuna utofauti wowote kwamba sijui hawa huyu ndio analeta sauti za hivi ili apandishiwe bei. Hapana, ila bei nilipima, tukiuliza kwanza, nikisema tuulize ma producer ambao tuko nao, nikauliza mmoja akasema kwamba hapana, unajua wale wa nyimbo za gospel ni wengi sana, sasa zile sauti kuzimix na kuwa ni kazi, na ndio maana mimi nikamuuliza hivi, je, hakuna msanii ambaye analeta hizo nyimbo za kidunia hii anakuja na wasanii wengi? Hawapo. Anasema hawapo. Na kwa nini haupandishi bei kwa huyo? Nakwenda kujiuliza, hiyo sio sababu, nakwenda kujiona hiyo sio sababu ambayo inaweza ikasababisha. Lakini au tunaweza kusema kwamba nyimbo za injili ndio zinapata sana faida. Bo tukisema kwamba nyimbo za injili zinapata faida sana, hiyo sione kwamba ni ukweli huo. Kwa sababu ukiangalia nyimbo za kidunia ndio zina faida kubwa sana. Wasanii ambao wana nyimbo za kidunia ndio watu ambao kabisa wanatamba sana dunia mzima kupita hawa nyimbo za injili. Hiyo simekana kwamba hawa wa injili wanatumikia Mwenyezi Mungu, wanategemea kulipwa mbinguni, au si? Ya sijui niseme kwamba naweza nikasema kwamba wao wanalijua, lakini unajua ni kazi. Ni kazi, akienda kwa producer ni lazima atoe pesa. Sio ataenda pale aseme kwamba mimi nitakuombea, kwa hiyo sijui utoe hii ni injili, itaenda huko tutahubiri. Ni pesa ni hivi, na hizo pesa ni yeye ndo anazitafuta. Kwa hiyo ikiwa ni yeye ndo anazitafuta, na ndio maana nimesema kwamba wakati mwingine wasanii ambao wanaimba nyimbo za injili tuwe macho sana, kwa sababu ya ibilisi. Ni mambo ambayo tunapinzana na ibilisi, na dunia sasa tuko kwenye mwenye dunia yake ambaye ni huyo ibilisi. Kwa hiyo anapambana vita vikubwa sana iko kwake. Kwa hiyo sisi ni kama vile wageni sana, kwa hiyo yeye anajitahidi sana afanye kila namna wewe ushinde, ufanye kila ambacho yeye anakitaka. Kwa hiyo inabidi kukaza sana imani pamoja na maombi mengi sana, au si? Labda jamii unaweza kuwa na neno gani kwa jamii kwa ajili ya hizi top 5 ambazo tunaendelea kuzifanya hususan kwenye hii top 5 ya leo ya nyimbo za injili? Bo, kitu ambacho naweza nikaambia jamii, kwanza niseme kwa jamii ambayo tumetuzunguka hapa ya karibuni. Na ili ndo maana nilisema kwamba sisi wenyewe ndio tunasababisha kazi hii zisiende. Kwa sababu ukiangalia kisi tulivyoangalia makura, unakwenda kujikuta tukipiga hesabu sana kura ambazo zilichagua wasanii wetu ambao wanaimba vizuri, ukiangalia nyingi ni za nje. Sio, unajiuliza kwa nini za ndani au watu wa ndani ambao wanamjua huyu, wanamjua msanii, wanakula naye, wakati mwingine wanampatia pole kwa kazi, kwa nini hatupati hizo kura? Na kwenda kujikuta, kwanza jamii inatakiwa kusimama na kupambana kwa ajili ya wale ambao walipewa hizi karama. Kwa sababu sio kila mtu, sio kila mwanadamu tu kwa sababu niko na mwanadamu alafu nitaimba. Kwa hiyo ni wale ambao walipewa kile kipaji. Walipewa ile karama na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mtu alipewa karama na Mwenyezi Mungu, unatakiwa uchukue kile kitu kwamba nikisapoti huyu na support kazi ya Mungu. Lakini sasa jamii na kuna baraka ya Mwenyezi Mungu ambayo itakujia hapo. Yes. Na kujua kwamba nikifanya hiki, najua Mwenyezi Mungu atajua nimefanya kazi yake. Lakini hicho kwanza naweza nikamwambia jamii ya Zaleka yote mzima kwamba tushikane. Kwa wale ambao walipewa zile karama, tusimame na tuwasimamishe na kuwasaidia kwa njia zote zile. Hata kama hukumpatia pesa, lakini unaweza nikampatia mawazo. Na ndio maana ukiwauliza wengi, unakwenda kujikuta wengi wanawaambia, mnajisumbua bure tu. Hivi vitu vya nyimbo kwaya, hivi vitu vya nyimbo hizo, wenza kwa wanatafuta pesa, sijui nini na nini. Kwa hiyo inakuwa ile hali ya kuwashusha tena, ya kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo jamii ambayo inatuzunguka hiyo, tunaweza tukasema kwamba tuachane na hiyo hali. Tuachane na hiyo hali, tuwapatie moyo. Sio kwamba tuwashushe tena moyo.
tuwainue, tuwaimize, yes, tuwapongeze, yeah, lakini pia tuwachangie ikiwezekana. Pia mchango unaweza kuwa wa mawazo, mchango wa kifedha, mchango wa kila aina, au sio? Ni hivyo, na niseme kwamba kuna watu wengine unakwenda kujikuta hata kusaidia mayatima, anasema acha tuombee mayatima, tusaidie man... na iko na pesa mfukoni. Kwa hiyo sio hivyo maandiko yakosema hivyo. Anataka waombee yatima. Ukiwa na kitu utoe. Sio kwamba tu uombe tu na wakati wewe una hicho kitu ambacho kinaweza kusaidia ule mtu. Kwa hiyo nayo tunaweza kusema kwamba ni kipawa mbele kwa. Unaona pana huyu kijana kuna kipaji cha kuimba. Hapana hata ni acha nikae naye. Eh bwana wewe unaenda wapi? Mnashuti mna rekodi ngapi? Tuna rekodi 20,000 sijui 20 sijui ngapi. Hapana mimi naongea na tia zangu 5 hapo. Kuili ufanyikishe hiyo kazi. Saidie. Yeah, sio tu kwamba Mungu atawasaidia. Mungu atawasaidia. Na unakuta makanisa mengine na wachungaji wengine labda wanawaacha waimbaji wa hapa nyumbani, wanawaleta waimbaji kutoka nje ya inchi au mbali sana, au mbali ya Zaleka. Wanawalipa hela, wanawalipia kwanza nauli, wanawalipia nafasi ya kulala, na pia wanapata kuwalipa hela ya kutosha ambayo inaweza kuwasaidia kimaisha kwa ajili tu ya wao kuja kuimba. Wakati ambapo wanawaacha hawa ambao tunao hapa nyumbani, ambao pia nao wana kipaji hicho hicho cha kuimba, alafu wasipate nafasi yoyote labda ya kupata angalau ile kidogo ambayo pia inaweza ikamsaidia na kuzidi kumsogeza mbele katika kipaji chake na kumuinua pia zaidi. Ya niseme hilo, na hiyo ni upungufu mkubwa sana ambao tulionao. Niseme kweli watumishi wali imetufanya kabisa, mpaka hata hao vijana ambao wana hivyo vipaji wameshindwa kusogelea wazee. Kwa sababu ya nini? Ikiwa kwamba kwa sababu hauwezi ukatoa msanii mwimbaji Tanzania umfikishe hapa, ni pesa nyingi. Laki za hapa ambazo zitatoka kule, kwanza anakukomande kwanza, sijui achia familia hivi, sijui tiketi ni hivi, sijui restoration ni hivi, milioni. Nikifika huko nilale fasi nzuri. Lakini ukiangalia hiyo milioni, ikiwa kwamba hapana, mimi naandaa miaka miwili huko, nitafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo acha nichukue vijana ambao nimewaona katika Zaleka huko, ambao wana vipaji, ni wainue. Kwa nianze kutumikisha zile pesa, ni wainue mpaka wapate jina kubwa, ili kwenye hiyo event ambayo atakuwa ifanya hapo mbele, wao waiwakilishe. Hatuko na hiyo mawazo. Lakini ni mawazo mazuri sana. Kwa hiyo unaweza ukamchukua mtu, unamwandaa, si yeye ni mwanadamu? Ndio. Na yule ambaye utakuwa unakwenda kumuona na yeye ni mwanadamu, aliandaliwa. Ndio. Kwa hiyo sisi tunaenda chukua vile ambavyo wenzetu waliandaa. Sisi ndo tunakuja vitu yani tunapenda kupakua vya kuiva, hatutaki tupike vya kwetu. Sasa wakati gani tutapika vya kwetu? Na ndio maana nataka niwaambie hata wachungaji wenzangu ambao wanaendelea kunisikiliza sasa, kama na hizi, ikiwa tuna vijana tumewaona kweli huyu kijana na kipaji cha kutangaza neno la Mungu, cha kuimba. Subscribe to Manga MLTV. Turn on notification. Like, share, comment. Manga MLTV. Wow.